Mubunge wa chuka igamba ngombe Patrick Munene ne kirete ngwataniro ya athinjiri bachuka wira nebwa kwaranira na Rais Ruto kenda kani ya Senator Danson Mungata na kuendekithia rware rwa kuthimira miruki makanisa athinjiri baba ne batarirete kurega kunganirwa ne bimwe bya ichunche kire watho bobo area MC kithinji savea augete watho bwa kwerekania makanisa robati kuthonde kwa ne antu ba kanisa samagashima ni wewe na rugonoro Ikigongwa nani ya kurekeria kigomano kiangwa tanero ya urumo boma kanicha ama ntere chachuka. Kira kiruthitwe wa ntugo inyakeni ni kia DC mochi wa chuka. Ara atunga teribaba batongeretwe imokaririgete wago Bishop Josephat Murioki. Bameneretie ende kithiara wadho brabo kwerigiru wa kwariru ndeni ya Senate bogo utanganira na makanicha. Kuringana na atunga teribaba yende kithiari rerade kuregana na wotomeri ya toana tatigana rudha wa mochiari. Nkurukire kiende kithagia makancha mara yage ugoti amwena manto mange nkudho. Mara ura aka wate kana atama ingetie aka adhaika wako meanka etano kana arie baini ya chiringi milioni ekumi kana manto mama mare mairi. Riumanetie na anto barabare kiudha tena rudhetoro wa murungu. Hii ni mbinu ya watu wa hero LGBTQ. Kwa sababu walianza kupuzi wakisema ya kwamba CRA itolewe, mambo ya imani itolewe, sasa hapo ndio wanalenga. Na kama Mungatana ni mmoja wao sisi hatujui, lakini tunatumana kwake kutoka hapa chuka. Tukisema aambiwe aje tumfundize mambo ya imani. Huwezi tungia watu sheria ambao hujui. Kuringana na Bishop Dr. Isaac Wawire, ura ari mutongeria wa kanicha cha Word of Faith Kenya, na uranwe aigitwe ari mutomeria munene kigomano giki. Wathobobo buretetwe nyuma ya kira akuga ithirikari kuremwa ikurigiria mawenyangi ama atunga teribandia, borabo atigire ikuobia anto nkuruki ya magana mana ntereche shakahola. Mwezi kuchukua mtu mmoja anaitwa Mackenzie kutoka Mombasa, alafu akuwe ndio kisingizio cha kuwekea sisi vikwazo. Mtu aramia, mtu mwizi, mtu anaua watu, badala ya nyinyi askari kushika yeye na kuweka ndani, mnataka kutuletea hiyo kutufinyiria sisi. Hapa hatuchasomea hivi vitu vya uchazuzi. Ni nyinyi mmesomea, sio sisi tumesomea hiyo. Sisi si maaskari, hatuna punduki, hatuna intelligence. Sisi intelligence yetu ni ya kiroho. Tunajua mahali mapepo zinakaa, tunalipua, tunayakonga. Na nyinyi mlipua hizi zingine. Hii mchezo ya Mungatana inatoka wapi? Ende barenda Rais William Ruto araneri na Mungatana arekane na yende kidhariru. Hiyo bilu tunakataa, na tunatuma mheshimiwa wetu wako hapa Patrick aende ambie rais wetu, ambie Mungatana kitu yake, aende akapike nao. Kanisa liwezi pimiwa, itangazwe mpaka state house, iambiwe mpaka parliamentarians. Kuna mahali uwezi kupeleka hiyo kamba ya Sarea. Ambia jirani yako rudisha hiyo kamba ya Sarea. Mungatana rudisha hiyo kitu mara moja. Mubunge Patrick Munene na bapete wiranebo ukinyivya ntumweno kiri rais. Akema na giri ya Mungatana ikira aguga ikuruta wira itari na gitomi kagitaka. I'll tell him that hata kama ni private member bill, iko na implication because sisi na yeye binafsi aliomba kula akiwa karibu sana na kanisa. And it can't be that during our time ndiyo kanisa itaumia sana. We are politicians. Because like my brother Mungatana, that is the highest level of idleness you can have as a leader. Kwa sababu ile kazi sisi hatujafanya, saizi wananchi wanangoja free healthcare, wananchi wanangoja barabara, wananchi wanangoja masomo, wananchi wanangoja irrigation, wananchi wanangoja stima. Tumemaliza hiyo yote na tukaanza kurejistrate mpaka ya mbinguni. MCA Kithinji Saveanwe akiuga gati atunga teri iboba bateri utumika ukurukia wadho bunde brabo ukonye makanisa. Kama ni sheria ya kulinda kanisa, iundwe na wana kanisa wenyewe ndio wanjue yale wanayowasema. Manake huyo Mungatana sijui anatoa ondaset ya kuongea mambo ya Christians namna gani, na yeye ni Muislamu. Siaongee mambo ya Uislamu na sisi tuongee mambo ya Christians. Hiyo bill unasikia Mungatana, it won't go anywhere.
it will end up here atakuwa amejulikana Kenya mzima, but it won't end up anywhere. But ni vizuri kujulikana na mazuri, atakuwa amejulikana na amejulikana kwa mabaya sana. Nikiripoti Rawero TV kuma Kenya, ni KDC Mochi wa Chuka, Mbeta wa Samuel Gaishima.